Miezi michache baada ya soko la Gikomba kugongwa hewani baada ya moto mkubwa, moto mwingine umetokea tena. Hii ni Kaifa TV ambayo inazidi kukupasha. Hakikisha umesubscribe. Kulingana na chanzo cha moto huo, ulianza sehemu ya chini upande wa jua kali na karibu na shule ya msingi ya Mudhurwa. Wazima moto kutoka vitengo mbalimbali vya serikali ikiwa ni pamoja na KDF walikuwa chini wakipambana kudhibiti moto huo. Ripoti za TV 47 zinaonyesha kwamba biashara kadhaa zimeweza kuchomeka, ambapo hakuna mwanabiashara ameweza kuokoa bidhaa zake. Na bado haijafahamika ni nini kiliweza kusababisha tukio hilo la kushangaza, ambalo limewacha wengi wakihoji ni nani ambaye huwa anayeteketeza biashara huko Gikomba. Na tunafahamu si mara ya kwanza Gikomba kuchomeka. Lakini natumai serikali itafanya uchunguzi na kupata nani ambaye usababisha moto huko pande wa Gikomba. Hii ni Kaifa TV ambayo inazidi kukupasha. Hakikisha umesubscribe. See you to the next video.